The man bears witness to the most significant moments in history. He was there when Kenya got independence, when Harambee Stars was a team to be reckoned with, when the Kenya Air Force tried to overthrow Moi's government in the 1982 coup. Ilikuwa ni Jumapili, tarehe mosi, mwezi wa nane, mwaka 1982. Sasa tarehe hiyo ni kumbuka vizuri sana. Kwa sababu Jumamosi nilikuwa nimemsindikiza my late sister, dadangu ambaye alifariki anaitwa Pauline, Mungu amweke mahali pema pazuri. Alikuwa anaenda Canada kumtembelea dada yetu mwingine. Kampeleka vizuri uwanja wa ndege. Sasa mimi nikabakia peke yangu. Nataka kurudi nyumbani. Akili kanambia nipitie kwanza katika kilabu kimoja cha usiku. Nijiunge na marafiki zangu tuburudike kidogo alafu tuende nyumbani. Lakini akili ikaniambia hapana, hapana. Wewe nenda nyumbani. Wakati huo nilikuwa nikiishi hapa Ngara katika nyumba za serikali. Kaenda straight mpaka nyumbani. Fika nyumbani pale nikakaa vizuri na familia. Nikalala nikingoja Jumapili ifike, pumzike, niende kanisani na mambo kama hayo. Haikuwa hivyo. Na ni kitu ambacho sikujua kabisa kitafanyika. Sikuwa na any idea kwamba jambo hilo litafanyika. Kalala vizuri kama kawaida. Kufika kama saa 10 alfajiri, nikasikia dirisha la chumba changu cha kulala linagongwa kwa vishindo sana. Sema kuna nini? Na wakati huo mimi nilikuwa ni mkuu wa idhaa ya taifa, head of national service. Sasa nikafikiri pengine labda hakuna mtangazaji wa kufungua stesheni ama hakuna msomaji wa habari, wao wamekuja kunichukua mimi niende nika save situation, nifungue stesheni ama nisome habari. Kumbe nilikuwa najidanganya bwana, nilidanganya. Jamaa alizidi kupiga. Sasa nikifungua mlango hivi, nilikuwa bado ninavaa pajama, nguo zangu za kulalia. Nakutana na dereva wetu anaitwa Wainaina. Walimhijack alipokuwa akienda round kuchukua wafanyakazi wa asubuhi. Wakamsimamisha, wakasema wewe gari ya VOK? Akasema yes. Wewe ni nani? Wainaina. Unaenda wapi? Naenda kumchukua Leonard MamboMbotela. Unajua mali ana? Naenda kuchukua wafanyakazi wa KBC wa VOK wakati huo. Unajua kwa Leonard MamboMbotela? Akasema ndio najua. Wapi? Akasema ni Ashingara. Twende tupeleke. Sasa Wainaina, imagine, aliwacha ile gari yetu ya VOK, akaweka katika gari hii ya hawa maharamia, niwaite namna hiyo, akaja mpaka nyumbani. Sasa nilipomwona, hata hakuweza kuzungumza, alikuwa niwaogopa sana. Ananifanya mtu namna hii. Hakuweza kuzungumza hata kidogo bwana. Sasa tukizungumza na Wainaina, sauti katoka pale kwenye Land Rover, alikuja na Land Rover, walikuwa kama askari kama sita hivi. Wewe ni Leonard Mambo? Naambia ndio mimi. Sa fanya haraka kuja nje, nataka kuona na wewe. Naambia tunaenda wapi? Naambia hapana, uliza maswali, I'm giving you 2 minutes, dress up. Kaingia ndani ya nyumba bwana. Yule Wainaina alikimbia kabisa, alikimbia kama umeme, aliogopa sana kujua kitu gani. Sasa kuingia, naambia mama toto bwana, ile kupigapiga dirisha mimi sijui ni kina nani, lakini wako watu wamekuja, wanajeshi wananichukua, niombeeni Mungu labda nitarudi ama sitarudi. So ikawa namna hiyo, walinipa dakika mbili nibadilishe nguo za kulalia, nivae nguo zangu za kawaida. Basi tukaenda na wao, tukapita pale Moi Avenue, tunaenda sasa mpaka Broadcasting House kwenda kutangaza ya kwamba serikali ya Moi imepinduliwa. Tukapita hapo Moi Avenue vizuri, wakavunja maduka hapo, wakachukua viatu, wakaniambia chukua kiatu. Naambia pana mistaka, sasa hiyo naogopa kabisa bwana, wamenielekezea bunduki namna hii. Tukafika sasa, tuaenda hivi katika jumba la kutangazia Broadcasting House, vile viatu, nikaona mara ghafla, nikaona wanavirusha vile viatu,
wanavitupa. Wanavitupa viatu. Nikauliza, mbona mnatupa viatu? Kumbe vile viatu vilikuwa ni vya display. Vile vya mguu wa kushoto. Sasa hawakuweza kuvaa viatu vya mguu wa kushoto. Ikabidi wanatupa vile viatu. Basi, baada ya kutupa vile viatu, baada ya kugundua kwamba kumbe vyote vilikuwa ni vya mguu wa kushoto, sisi tukaenda moja kwa moja mpaka broadcasting house. Kufika pale broadcasting house, ndio Ochuka kaniambia, wapi studio? Tukaenda mpaka continued studio. Nikamwambia studio ndio hii, there was nobody. You know, the studio ilibakia unmanned, yani hakuna mtu alikuwa pale studio. Tukaingia ndani na hao jamaa walikuwa kama askari 15 hivi. Wamenizunguka hivi na Uchuka kupale. Sasa akatua karatasi, akaandika andika mambo yake pale, akasema tangaza hiyo sahi. Akamwambia ndio bwana. Akamwambia watu, mimi ndiye rais mpya wa Kenya, rais akaye Uchuka. Na kwamba serikali ya Moi imepinduliwa, serikali mpya ni yangu na hao wenzangu hapa katika studio wanajeshi kutoka Kenya Air Force, tumechukua serikali ya Moi. Watu wote wakae nyumbani. Mahabusu wote wafunguliwe, polisi ni raia na mambo kama hayo. Mengi mtatangaziwa baadaye. Basi tukaendelea, rudia tena, nikarudia, nikatangaza. Nilikuwa na uoga, manake walikuwa wameniwekea bunduki huku na huku, bastola bana. Nikatangaza pale, nikatangaza. Baada ya kama saa moja hivi, wakati huo nikitangaza ilikuwa ni kama 5:30 asubuhi. Saa 11 nusu, saa 12, saa 12. Basi baada ya saa moja hivi, askari wakaja ndani na papu. Wakapiga kelele, shouting. Akasema, my colleagues, we are being attacked by the loyal forces. Yani wenzangu, tunashambuliwa na askari wa jeshi wa nchi kavu. Askari waaminifu. Nakwambia, walitoka pale katika studio. Wakatoka, that's where he ended up. Walikimbia tu, wakatoka, wanaogopa kabisa. Including my new president, Ochuka. Sikujua kama president wangu mpya, rais wangu mpya ni mwoga namna hii. Alikimbia. Naendi rais mpya. Sasa mimi nikajikuta niko peke yangu katika studio. I was left alone in the studio. Nikaona hapa, nikikutwa hapa, tapigwa risasi. Maana hawatajua huyu ni nani au ni nani. Nikatoka mimi pole pole, nikawaacha studio unmanned, nikawaacha ni palikuwa na long play record. Nikaweka hapo kwa studio juu ya turntable. Ilikuwa ni wimbo ule wa Tabule, Maremo Tabule, unaitwa Mazee. Ulikuwa naenda, baby touch me, baby left me, I love you, baby touch me. Huo ndio wimbo ambao nilikuwa nimewacha hapo kwa studio. Sasa nikaona mimi nijikuta hapa anaweza kuwa bwana. Nikatoka polepole, nikawacha wimbo ukiendelea, nikaenda chini ya meza katika one of the studios. Hapo chini ya meza nikalala hapo for about 45 minutes nikiomba Mungu, Mungu Baba nisaidie. Basi sasa ndio nikaona kwamba kumetulia, nikasema wacha nitoke tu. Nikatoka polepole niende kule kwenye studio. Nilipokuwa katika ile hali ya kwenda, nikakuta askari mwanajeshi wa nchi kavu amenilenga namna hii. Hivi kabisa, mimi nikainua mikono juu. Nikasema, mimi ni Leonard MamboMbotela, nafanya kazi hapa. Akafanya hiyo bunduki. Sema, nani? Nikamwambia, kuja hapa. Nikaenda, wapi kitambulisho? Nikamtolea kitambulisho changu cha kazini. Nani akaniambia kabisa wazi wazi, mimi ningeua mtu ambaye ningetaka kumuona sana, wewe ndio Leonard Mambo, na wewe ndio mimi. Sasa katika ile hali ya kuzungumza, ndugu mtangazaji, katika ile hali ya kuzungumza Mahmoud Mohamed anakuja mbio katika korido, na alikuwa ananifahamu mimi, akaniita kwa jina langu, Leonard. Kwa hiyo sasa twende studio, ingia ndani ya studio haraka. Alikuwa na wanajeshi waaminifu kama 10 hivi. Akaingia na sema namna hii na Mwesa. Sema serikali ya Moi bado iko imara kabisa. Wale ni wanajeshi tu, vijana walevi
Na mimi niko hapa General Mahmud Mahmud pamoja ni wanao niko na wao. Sema wananchi wakae nyumbani mpaka tutakapowatangazia baadaye. Serikali ya Moi haijapinduliwa, inaendelea. Mimi nasema wananchi, yule aliyowatangazia kwamba serikali wewe imepinduliwa, ni mimi tena Leonard MamboMbotela nimerudi kuambia kwamba serikali ya Moi bado iko na iko imara. Hapa niko naye General Mahmud Mohamed na wenzake wamekuja kuokoa nchi. Basi tukaendelea namna hiyo mpaka saa 12 jioni, the same day, ndio Moi akatangaza katika radio na television kwamba mimi ni rais wenu, Daniel Arap Moi bado niko, tunaendelea yale yaliyopita tuyasahau. Walikuwa ni vijana tu wa Kenya afu Swahili, na waliuawa wengi sana, tulikuwa tunaruka maiti namna hii. Na pia kulikuwa na vijana wa chuo kikuu cha Nairobi wakati huo, walikuwa wanakuja wana chant pale, wa chanting power, pigwa risasi maiti kila mahali. Basi nilikaa pale for 3 days nikifungua stesheni, nikifunga, wananipeleka nyumbani na lala, wanakuja kunichukua alfajiri, nafungua stesheni usiku, nikifunga stesheni wanampeleka nyumbani. Nilikaa pale peke yangu for 3 days, alafu baadaye ndio sasa wenzangu wakaja kunisaidia kina Salim Manga, Hadija Ali, Jweri ya Umari na wengine. For his courage during the 1982 coup, Leonard MamboMbotela was feted with the head of state commendation and later the order of Grand Warrior of Kenya. But does he really view himself as one? Baadhi ya Wakenya ambao si wanasiasa lakini wanajulikana kama mashujaa, mimi bila kujisifu, Leonard MamboMbotela, mimi ni shujaa kwa sababu yale niliyopitia tarehe mosi mwezi wa 8 mwaka 1982, kwa sababu nilikuwa peke yangu na Mungu wangu katika studio, na nilizungukwa na wale wanajeshi ambao walikuwa na nia ya kupindua nchi hii. Lakini mwisho niliokolewa na Mungu akaniokoa, na wale wanajeshi waliokuja pia kutuokoa pale studio. Kwa hivyo kila mwaka tunaposherehekea siku hii ya Mashujaa Day, mimi pia husherehekea na wanasiasa na wale wote waliopigania nchi hii. Despite being well advanced in years, the legend is still strong and healthy. He even spared us some seconds and wowed us with his song. Majengo siendi tena, majengo siendi tena, kuna ndogo ndogo wengi, sitaweza kuliwacha rumba bila Moyo kunituma. Asante, asante, asante kwa ngoma tamu tamu, kolo kolola, kolo kolola, kolola, embedodo, embedodo, limelala mchangani, embedodo, embedodo, limelala mchangani, pauba na mazoea, uwe wangu wa milele. Nyimbo kama hizo. Asante sana. Nashukuru. Asante sana. Nashukuru sana. Bado na sauti kweli? Sauti iko, nashukuru Mwenyezi Mungu. Sauti iko. Nashukuru. Asante sana kwa muda wenu. Nashukuru sana. Wakati wote mnakaribishwa hapa nyumbani. Yeah. Well known for his slang, je, huni ungwana? Leonard MamboMbotela stands tall as a shujaa holding deep memories of the country Kenya in her struggle for independence 58 years down the line. Apollo James, Switch Television.